Tanzania. Naam, asante sana Dorina Range, mkiwa hapo studio na Daniel Wahome. Niko hapa katika kituo cha upigiaji kura cha Masikonde ambacho kiko Narok Kaskazini, hapa kwenye kaunti hii ya Narok. Kwa hivi sasa nilipoamka, tunaona hali ya anga iko shwari, japo kuna kibaridi cha asubuhi, lakini hali ya anga iko shwari kabisa. Kunakaa kwamba itakuwa ni siku ambayo iko sawa kabisa. Saizi nilipo hapa hivi, naona kwamba kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, laini ilianza na mapema kabisa kuanzia huko kwenye entrance ya gate hii ya shule hii ya msingi ya Masikonde. Watu wamejitokeza kwa wingi kabisa, wanangoja kituo kianze kuanze kupiga kura kuanzia hapo mida ya thenashara. Na nimetoka saizi tu hapo ndani kuangalia jinsi IBC wamejipanga, na ninaona kwamba ndio wanaanza kufungua hayo makacha ili itakapotimia saa 12 hali ya upiga kura ikaweze kuanza. Na hapa kama naweza zungumza tu na wakazi hapa hivi wawili, naona hapa mmoja hata amejiami kidogo hapa, anakula mandazi, atuambie ni vipi aliamka saa ngapi. Kwa majina ninaitwa Justus Mwendo. Niliamka saa kumi nikuje kupiga kura. Nikiwa mkazi ya Narok nichague kiongozi mwenye ananifaa. Alafu katikati ya wananchi wenye wako hapa, chenye tunaweza himiza ni tukue na amani. Na ni vipi ilikuwa ni kwamba lazima ungerauka leo kama mpiga kura wa kituo hiki kuhakikisha kwamba umejifikisha hapa? Ni kwa sababu msukumo wangu ni kwa sababu leo ndio tunataka uongozi bora, na tunataka uongozi yenye saona manufaa yake. Juu ukiangalia uongozi ya raundi ilikuwa na mazukumo maisha ngumu. Atueleze, wewe ni mkazi hapa? Na mkazi hapa naitwa John Karanja Mwangi. Na kwetu ni Narok, kwa kwetu kusalo kwetu ni hapa Narok. Sasa tumeamka kitu saa kumi kuja kutupa kura, na kulingana vile tumeona, naona hali ya hapa saa hizi kwa mambo iko shwari shwari kabisa, kwa sababu KBC wamejipanga vizuri vilivyo, hatujaona shida yote. Na sasa wewe kama mpiga kura leo umejitokeza siku leo, ni matarajio gani utakapopiga kura yako? Tusaidia kutuletea mambo kurahisisha maisha, so maisha yamekuwa ngumu, tuone mambo vile itakuwa, tuone kama tutaweza kufaidika, tuchague mtu atakuja kukuwa na manufaa kwetu. Naam, Dorin, kama unavyoona hali ndio hii, na nitaendelea kufuatilia kwa kina kuhakikisha kwamba watazamaji wetu hawapitwi na lolote linalofanyika katika kaunti hii ya Kajiado. Kwako studio.